Habari za muda huu mabibi na mabwana, ungana nami Sadil Habshi kupata utabiri wa nyota siku ya leo ya Jumanne tarehe 30 mwezi wa 9 2025. Tukianza na upande wa nyota ya kondoo au punda, utafurahi ikiwa utapata nafasi ya kujifunza kitu kipya leo. Kwa kweli, hii ni siku nzuri ya kuchukua safari kidogo au kusafiri mahali fulani kuona maeneo mapya na kukutana na nyuso mpya. Hii ni kwa sababu hisia zako za ugunduzi zimeongezeka. Fanya kitu rafiki. Tukio dogo leo litakuumiza kichwa. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumanne. Asili yake ni moto. Tukiendelea na upande wa nyota ya Taurus au ng'ombe, wewe sio kawaida kuhusu pesa leo. Wacha tuseme ukweli, wewe ni mchawi wa kifedha. Kwa nini usijisafishe kila mwezi kuvuta pesa? Leo unaweza kuangalia mambo yanahusiana na kodi, deni, mashamba na kadhalika, ili kutatua mambo yasiyofaa katika mali hizo. Au unaweza kujitahidi kuangalia mambo yaliyo mazuri hasa katika kitabu au sehemu yoyote leo. Siku yako ya bahati ni siku ya Ijumaa, asili yake ni udongo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Gemini au mapacha, unaweza kuwa na hamu ya kujaribu kutimiza mengi leo. Hata hivyo, usichukuliwe na migodoro hasa katika mahusiano na wengine. Unaweza kuwa na matarajio tofauti ya kitu dhidi ya matarajio ya mtu mwingine. Kuwa tayari kushirikiana. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumatano, asili yake ni upepo au hewa. Tukiendelea na upande wa nyota ya Cancer au kaa, leo unaweza kulazimika kuweka mazingatio ya vitendo au ya kihisia ya mtu mwingine kabla yako. Kwa maneno mengine, unaweza kulazimika kumfanyia mtu huduma au kumsaidia kwa njia fulani. Usijali, wewe si shahidi. Hii inafaa kabisa. Habari ambayo utasikia leo hautaamini. Hata hivyo, baadhi ya mambo yako yatakwama kiasi. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumatatu, asili yake ni maji. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, hautokubali kwa urahisi suala la maelewano leo. Ndiyo sababu utafanya chochote unachotaka kwa nia moja. Utahusiana na watu kwa urahisi zaidi. Hisia za kimwili za uhai zitakuwa na nguvu. Kwa maneno mengine, hii ni siku ya nguvu ya kupenda furaha iliyojaa kila aina ya uwezekano wa kuperform vizuri siku hii. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumapili, asili yake ni moto. Tukiendelea na upande wa nyota ya Vigo au mashuke, leo unaweza kutaka kwenda mahali pako pa faragha ili kujificha mbali na ulimwengu. Unataka kuwa huru kutokana na mahitaji yanayozunguka na kufurahia wakati mzuri na kupumzika peke yako. Walakini, mahitaji ya nyumba na familia yanaweza kuwa kwenye kichwa chako. Ni namna gani utafanikisha? Dhana isiyofaa itakutawala hasa baada ya kuona jambo ulichukialo. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumatano, asili yake nyota hii ni udongo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mizani, leo unahisi hitaji la kuwasiliana na mtu ambaye mawasiliano yenu yameyumba kiasi, ikiwa na maana mahusiano duni, kwa sababu una kitu cha kusema. Tunatarajia mtu atakusikiliza. Baadhi ya mambo yatatokea katika macho yako yatakukatisha tamaa, ikiwa na maana kukuvunja moyo. Wivu utakutawala. Siku yako ya bahati ni siku ya Ijumaa, asili yake ni hewa. Tukiendelea na upande wa nyota ya Nge au Scorpion, usishangae ikiwa unahisi kushikamana zaidi na mali yako leo. Hii ndiyo sababu huenda usiwe tayari kutengana na kitu ambacho unamiliki. Unaweza pia kuhisi unapaswa kupewa nafasi fulani. Roho inauma kwa yanayotendeka. Jitihada zako zitadhorota kwa namna moja ama nyingine. Si jambo la kuongea. Shida ni nyota. Kwa nini? Au
sijapandisha nyota yangu? Siku yako ya bahati ni siku ya Jumanne, asili yake ni maji. Tukiendelea na upande wa nyota ya mshale, leo hitaji lako la kuwa mali na kuhusiana na marafiki katika mipango na wapendwa litaongezeka. Unataka pia kuhusiana na mtu mwenye uwezo wa kifedha au mwenye bahati ambayo si sawa. Hisia zako zinaongezeka zaidi leo. Hata hivyo, tumia muda wako wa bahati kwa uzuri leo. Kuna jambo linakuumiza sana moyo, ikiwa na maana changamoto. Tukiendelea na upande wa nyota ya mbuzi, leo unaweza kujaribiwa kujiondoa na kuweka hisia zako kwa siri kidogo. Unajisikia faraha sana, ndio maana hisia ya kujificha kutokana na shughuli nyingi za ulimwengu wako wa kila siku ni ya kufariji. Kushiriki chakula cha usiku na mwenza leo unahisi ni kama kero. Je, shida, mawazo, nguvu au majukumu yaliyovuka mpaka? Siku yako ya bahati ni siku ya Jumamosi, asili yake ni udongo. Tukiendelea na upande wa nyota ya ndoo, leo mawasiliano yako ya kihisia na marafiki ni muhimu kwako. Kwa kweli, unaweza kuhisi ulinzi au msaada zaidi kuliko kawaida. Unaweza pia kuhisi wivu ikiwa rafiki yako atazingatia zaidi mtu mwingine. Ni siku nzuri ya kuchunguza malengo yako na kupangilia na mwisho kuyafanyia kazi. Siku yako ya bahati ni siku ya Jumamosi, asili yake ni hewa au upepo. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, maisha yako ya karibu leo na ya kibinafsi yanaweza kuonyeshwa hadharani kuliko kawaida. Kwa nini ukitoa siri ufahari? Fahamu hili, mabishano yanaweza kutokea mbele yako au hata kusikia tu yatakayojiri jioni ya leo. Kuwa nayo macho na zingatia rafiki. Siku yako ya bahati ni siku ya Alhamis na asili yake nyota yako ni maji. Tukiendelea katika upande wa gurudumu letu ambalo tutazungusha kwa kuangalia muda wako leo wa bahati ni muda gani katika siku ya leo ya Jumanne. Tukianza na upande wa nyota ya punda au kondoo, siku yako leo, siku ya bahati ni muda wako leo wa bahati ni saa 4 mpaka saa 5:30. Na tukiendelea na upande wa nyota ya Taurus, muda wako leo wa bahati ni kuanzia asubuhi saa 2 mpaka saa 3:30. Na tukiendelea na upande wa nyota ya mapacha, muda wako wa bahati siku ya leo ni kuanzia saa 5 mchana mpaka saa 8:30. Na tukiendelea na upande wa nyota ya kaa, muda wako mzuri leo unatakiwa utumie kuanzia saa 9 jioni hadi saa 12 baada jua kuzama. Na tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, muda wako mzuri siku ya leo ni kuanzia saa 8 hadi saa 9:30. Na tukija katika upande wa nyota ya Vigo au Mashuke, muda wako mzuri leo ni saa 1 asubuhi kabisa. Kama una biashara una chochote, basi mapema leo unaweza ukafanya kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3:30 siku ya leo. Na tukiendelea na upande wa nyota ya Libra au Mizani, siku yako yani muda wako bahati leo ni kuanzia saa 4 mpaka kuanzia saa 3 hadi saa 4:45 ya mchana au asubuhi. Na tukiendelea na upande wa nyota ya Nge au Scorpion, muda wako mzuri kwa siku ya leo ni mchana kuanzia saa 6:30 hadi saa 8:30. Na tukiangalia katika upande wa nyota ya Mshale, siku ya leo inaweza, yani sio siku yako nzuri sana katika upande wa bahati, lakini bahati litakujia baada ya jua kuzama, ikiwa na maana usiku kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama una jambo lako lolote, kuna kitu umemwambia mtu, basi usiku ni muda mzuri wa kulifanyia kazi. Na tukija katika upande wa nyota ya Capricorn, Mbuzi, muda wako mzuri kwa siku ya leo ni saa 5 hadi saa 6:30 mchana. Na tukija katika upande wa nyota ya Ndoo, muda wako mzuri ni kuanzia saa 6 hadi saa 7:30. Na tukija katika upande wa nyota ya
samaki. Muda wako mzuri leo kuanzia saa 8:30 hadi saa 10:30. Ulikuwa nami Saadi Al Habshi na bye bye.